Yes, nikukaribishe mwanafamilia ambao bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, na sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuhakikisha tunakupata arifa zote za matokeo ambayo yanarusha ulimwenguni kote, na sisi tutakuwa wa kwanza kuhakikisha unapata matukio yote na michezo yote ikiwa live moja kwa moja kupitia channel hii. Na ili wa kwanza kupata taarifa hizo zote za kimichezo ambazo zinarusha ulimwenguni pote, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa.